Sasa Mike, by the way, nimekaa hivi niko na nikuulize. Mike, nikuulize ni nini wewe ufanya kwa maisha yangu? As in, I think, okay, what do you do with your life? Like, nimekuangalia hivi nikajiuliza, tangu corona ianze, umejichallenge, umejituma. Are you getting out of your comfort zone? Like, watu wanafanya innovations, watu wanainvent vitu mpya mpya, wewe ni nini umefanya? For example, kuna huyu mama anakaa kwa plot yetu amediscover anaweza panda mushroom na hizo ndio zimekuwa zikimlea. Kuna ule mama mwingine atushindanga kwa group, oh, I have potatoes, cauliflowers and cucumbers you can order. Wewe ni nini umefanya? Mbona ujitumi? Mike, kuna mtoto wa form 3 amediscover pilipili inaweza tengeneza pesticide. Wewe kazi yako ni kuniambia, oh, make sure chakula iko na pilipili, oh, nisaidie pilipili. Mike, what are you doing? Una do nini na maisha yako? Mike, kuna mzee wa hii ploti alinunua mayai. Akaona baada ya kulizo mayai, akatafuta kuku, zikaekelewa, saini mtu anatuzia kuku kwa hii ploti. Wewe ni nini unafanya, Mike? Wewe ni nini unafanya? Kando na kunipindua hapa asubuhi saa 7 jioni, unaniamkia mpaka saa 9. Mike, like for real. Oh my God. Michael, one day, just one day, endelea kuchizo balls zako na maboys wako. While wana mwingine huku inje, tangu corona yanze, they are thinking out of the box. Wewe uko ndani ya box na imefungwa na ikachomelewa. Nonsense. Think out of the box.